Miangaza ya Fatwa, brought to you by Pembe Flamings. Miangaza ya Fatwa, Miangaza ya Fatwa, Miangaza ya Fatwa, Miangaza ya Fatwa, inaletwa kwako na Huda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجري. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتح التام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. ndugu mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na kutakia mkono wa khairi na baraka nikisema رمضان كريم وصوم مقبول. الحمد لله عودنا ولا عود احمد تمرودي تينا بعد يمد مرفو يا سبيرا كما الصهيل ونبوسيما سبيرا وفتخيري نليو ولله الحمد كمنا نفضل زمولا سبحانه وتعالى تمرودي نكيبيندي ونشوكي انزي ميانغازا يا فتوى نتتكوى كلا سيكو مجيرا هايا يا ساكوبي نموجا بكا ساكوبي نمبيلي تكيوى نفضيلة الأستاذ مبارك أحمد أويس. نمكربيشي فضلة الأستاذ. السلام عليكم سيدي. عليكم السلام. رمضان كريم سيدي. وبركاته. إن شاء الله ننينو. رمضان مبارك علينا وعليكم إن شاء الله وعلى جميع المسلمين. الحمد لله نشكر. سيدي كريبو تينا. جزاكم الله خير. أنتوجا ونانا كاتيكا كيبندي هيتشي. سيجونا جامبوغان ونبزا كواتاكيا وإسلام خصوصا كاتيكا سيكو يا كوانزا كاتيكا مزيد تشوفوا في رمضان. نا وتراجي كيتوجاني كاتيكا kipindi chetu hichi cha miangaza ya fatwa. Mashallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Sallallahu wa sallam ala nabiyhi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Baadakum shukuru al-haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah tunashukuru. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kutuwezesha kurudi tena katika miangaza ya fatwa. Niwatakie watazamaji wa Al-Huda TV na Waislamu wote kwa jumla ulimwenguni Ramadhan mubarak. Mwenyezi Mungu inshallah ujalie atuwezeshe kupata baraka zake, atuwezeshe kupatiliza katika kufanya kila sampuli ya ibada. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Amin ya Rabb. Saidi, katika msimu ambao umetukabili ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam. Mwezi wenyewe ni mtukufu kama mada ilivyo. Lakini ni mambo yapi ambayo yanaifanya mwezi wenyewe ka mtukufu? Je, ni mtukufu wenyewe ama kwa mambo yaliyomo ndani yake? Naam, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi pekee ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Al-Qur'an al-Karim kwa jina. Naam. Ile miezi 12 imetajwa kwa ishara. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Naam. Lakini kwa jina hakuna mwingine isipokuwa Ramadhani lotajwa katika Al-Qur'an al-Karim. Na Mwenyezi Mungu akatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Naam. Hivyo tukiona pale ulipotajwa mwezi wa Ramadhani, kitu cha kwanza tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungamanisha na Qur'an. Naam. Hivyo ipo miezi minne mitukufu inayojulikana kama ni Rajab na Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Lakini kila moja ina utukufu kutokana na vile vile mu ndani. Al-Ashhurul Hurum ni bora zaidi. Lakini Ramadhani nayo ina fadhila yake kwa mambo ambayo kwamba yamepatikana ndani na yanayopatikana ndani. Kama vile Shaaban na fadhila yake kwa kupatikana Lailatul Nisfi min Shaaban na hakadha. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa kilichofanya Ramadhani iwe ni mwezi mtukufu, tuweza kusema ni shahru, badala ya kusema shahrul Qur'an, wacha tuseme shahrul kutubi samawiyya. Shahru kutubi samawiyya. Ni mwezi wa vitabu vilioteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu imekuja katika habari kuwa suhuf Ibrahim ziliteremka usiku wa kwanza wa Ramadhani. Naam. Alafu Taurah iliteremka usiku wa sita. Na Zabur ama Injili
ikateremka usiku 13 na Qur'an ikateremka 24. Alhasil ni kuwa vitabu vyote vilivyoteremka kutoka mbinguni vimeteremshwa ndani ya Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo sio shahru al-Qur'an peke yake bali ni shahru al-kutub as-samawiyya. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinaupa fadhila ni kuwa ni mwezi ambao kwamba kumeteremshwa vitabu vitakatifu kutoka. Sasa hivi umetaja suhuf. Naam. Tumezoea kwa tukitaja vitabu vya mbinguni ni vinne. Kwa Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Naam. Lakini umetaja na suhuf Ibrahim. Nafikiri na geni kwa wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha vitabu 104. Vitabu. Vilivyozoeleka ni vinne kama ulivyosema. Zingine ni suhuf, zaitwa suhuf. Lakini ni 104. Sayyidina Sheikh peke yake alikuwa na 50. Naam. Na Sayyidina Idris 30. Kwa hivyo ukija ukiona mkusanyiko ule utapata ni 104. Kwa hivyo ni vingi. Sio vitabu vinne peke yake. Hivi vimepata maarufu kwa sababu ndo vikubwa zaidi. Naam. Na maneno ya Mwenyezi Mungu yote ni makubwa. Unaona? Suhuf ni ibara ya sahifa, si kitabu kizima. Kwa hivyo kiupande wa ukubwa idadi ya maneno kitabu inabeba zaidi. Lakini pia kwa sababu hizi nne zimekuwa katika zama za mwisho, zile zimetangulia sana. Wakati Sayyidina Sheikh, wakati mtoto wa Nabii Adam, wakati Sayyidina Idris, Sayyidina Idris ni katika mitume wa mwanzo mwanzo, yani baada ya Sayyidina Adam na Sayyidina Sheikh, imekuja Sayyidina Idris. Ambaye kwamba ni wa zamani sana. Namuita sahibul awwaliyat. Mwenye awaliyat. Awaliyat ni mwanzo mwanzo. Yani nasema ndo mwanadamu wa kwanza kujenga nyumba, mwanadamu wa kwanza kuvaa nguo, kushonwa, mwanadamu wa kwanza kulima, wahakala. Kwa hivyo zote kwa jumla ni 104. Sayyidi shahru Ramadhan, aladhi unzila fihi al-Qur'an. Umetubainishia, siyo Qur'an tu peke yake, bali vitabu vyote vilivyotoka mbinguni, umeteremshwa ndani ya Ramadhan. Lakini kuhusishwa mwezi mtukufu kwa Qur'an. Pengine tupime na vitabu vikubwa hivi vikuu ambao ni Torati, Zaburi, Injili, tutaje na suhuf vile vile. Bila pengine kusema, yani sijui tutatupea tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu ameweka kitu chaitwa sunnatu tafadhul. Sunna kuzidiana. Watu hawako sawa. Na Mtume ametuambia nasu maadi. Watu ni madini. Kwa hivyo katika madini kuna dhahabu. Kuna almasi, shona, kuna chuma, kuna aluminium, kuna madini mbali mbali. Kwa hivyo wanauchukua daraja juu kwa watu, ni mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweza kusema wachukua nafasi ya dhahabu katika watu. Kwa hivyo hii sunna tutafadhali ipo. Pamoja kwa vyote vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inayozidi vyote ni Al-Qur'an al-Karim. Kwa sababu yote aliyotangulia yamo katika Al-Qur'an al-Karim na ziada. Lakini kuna mengi katika Qur'ani hayakuwa katika vile vitabu vingine. Na la yaatihi al-batil min bayni yadayhi. Katika mojawapo wa sifa ya Qur'ani. Ndio. Haijiliwi na ubatilifu, yani kukengeukiwa. Nini maana yake? Naam. Na je, vitabu vilivyotangulia kama tunavyosikia katika baadhi za aya au katika maneno yaliyopita, kuna wale waliofanya tahrif. Naam. Ni ijaza ama muujiza gani ambao umeweza kubaki mpaka leo Qur'ani kusipatikane tahrif ama kukengeuka ama kubadili baadhi ya mambo? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya kuihifadhi. Fatumbe inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeteremsha dhikra kusudia Qur'ani na sisi ndio tutahifadhi. Hivyo jukumu hili ama masuala haya hakuyachukua, hakuyataja kwa vitabu vingine. Na ndio maana pengine vikapatwa na tahrif. Na haimaanishi Mwenyezi Mungu aliridhia hilo la tahrif, lakini somo nataka kutupa kwa kuna watu walichezea maneno ya Mwenyezi Mungu wakati ana yao wengine wakayatoa na nini. Naam. Kwa hivyo hapa kachukua dhamana mwenyewe. Kwa atakihifadhi. Haiwezi kujiana batil kwa sababu itoka kwake mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni al-haq katika majina yake. Yeye ni haki. Hakuna batil ambaye kwamba inaweza kupatikana upande wake ama katika maneno yake. Na ndio maana akasema law kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Law kingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa mwingine, wangepata ikhtilafu nyingi. Lakini
kwa kuni kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuna ikhtilafu na batil ndani yake. Hii ni fadhila ya kwanza. Ndio. Naam. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Bado tuko hapo hapo kwenye fadhila. Ni ujumbe upi? Maana mwezi wa Ramadhani uliteremshwa ndani yake Qur'an. Je, ni maana tushughulike mno na Qur'ani na kama tushughulika na Qur'ani vipi? Na. Katika kusoma, katika kufunza, ndiyo. Katika kufanya nini. Maana yake hadithi ilivyokuja ni kwa Sayyidina Jibril alikuwa kitaradded sana katika mwezi mtukufu. Naam, kwa kumsomesha mtume. Okay. Kana yudarisu al-Qur'an. Fi kulli sanati. Naam. Nini yani makusudio hiyo itanasibishwa na Qur'an? Nini ujumbe? Naam, kabla nitaje ujumbe. Headline wenyewe. Leo tutaje ujumbe. Ama ndio data ni kauli mbinu ama nini alhasil ni kwa sisi kama umma ndio tunafeli sana katika falsafa ya misimu shona ndio yani katika minasaba kwa mfano mpige mfano haraka ambapo kwamba wanasibiana wakati tuko ndani yake sisi tuko Ramadhani katika falsafa ya Ramadhani ni kujizuia na chakula sio ndio lakini nenda baada saa ukaangalia meza itakavyokuwa shona. So tunafeli kwenda na ile falsafa minasaba. Mwenyezi Mungu ameweka minasaba na akatuelekeza vitu ambavyo kwamba vifungamana na munasaba, munasaba kama ule. Kwa hivyo kwa mfano umeambiwa nenda kasimame kisimamo cha Arafa wewe kama Haji, alafu pale mlilie Mola wako Subhanahu Ta'ala umombe. Shona. Pamoja kwa saumu ni ibada. Na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu lakini naambiwa ni khilafu alaula ni kinyume na ubora ukifunga katika sehemu arafa. Kwa hivyo kila sehemu ina jambo lake ambalo kwamba lafungamana na ile munasaba. Kwa hivyo Ramadhani tukiambiwa ni shahr al-Qur'an ama shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an ni ishara kutatekana tuisome kwa wingi tuisomeshe kwa wingi na hili ni jambo la kusikitisha umma umekuwa mbali na al-Qur'an al-Qur'an al-Karim yani mtu anaweza kupitiwa na Ramadhani nzima sio na hatma hata moja juzu moja achukua dakika 20 kwa mtu pengine ni mzito sana atachukua dakika 30 ndio sasa katika masaa 24 mtu ukio utasema utahusisha masaa mawili matatu kwa ajili ya kusoma al-Qur'an kwa mtotoka na hatma kadhaa ndio muda tunao ni wa TV na social media. Ameniuliza mtu jana baada ya swala ya tarawih lakini naona ni faida kwa wanaotizama pia. Marhaba. Pia, pia katika ujumbe. Naam. Anasema kuna kina mama ambao wanabaki nyumbani kwa dharura moja au nyingine. Wanapotizama swala inaletwa mubasher ya tarawih. Wanatamani na wao waswali. Pengine kwa sababu moja au nyingine hawakuwepo katika eneo husika la swala. Ya wanaweza wakaswali wakifuata wakifuata ile inayoendelea kwenye kwenye TV. Naam. Hi-fi. Na Sheikh letu ama Sheikh la mashaka zetu Sayyid Abdullah bin Siddiq al-Ghumari ana risala nzima ameitunga kuhusu masuala ya sala خلف المذياع. Naam naam. Sababu kati ulikuwa hakuna TV sana. Kwa ni ilikuwa ni radio. Sababu mimi naweza kuswali nyuma ya radio. Taban huwezi kwa sababu kadhaa. Jambo la kwanza yule anaiswalisha kule ili kufikie wewe kuna tofauti ya masekunde kadhaa ndio kutoka itoke studio ni kwao studio iende kwa wanaorusha kwenye satellite ni mubashir lakini si mubashir ni mubashir lakini si mubashir kuna tofauti shana ya masekunde kadhaa na katika fikri hafai imam kukutangulia kwa nguzo mbili za vitendo. Sasa wewe kwenye TV unamuona kwa mfano yuko katika sijida ya kwanza. Unaona? Kumeshainuka. Kumeshainuka kikao kati ya sijida mbili, ashapiga sijida ya pili, ashainuka juu. Lakini ile tofauti ya masekunde katika TV haija mekufanya wewe usijue hilo. Ndio. Sasa hapo swala ishabatilika moja kwa moja. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kati ya imamu na maamuma hakutakani kuzidi dhiraa 300. Okay. Takani kuzidi dhira 300 kwa mita tuseme 105 takriban hivi. Sasa pengine mtu ni swala ya haram yuko Saudi na huko Kenya masafa makubwa. Mbali na tukiangalia kiupande wa ufundi tazi kizima utafanya nini? Hakuna swali. Inshallah. Kule kwenye TV ukienda off ukipoteza network. Naam. Kwa hivyo asiswali nyuma ya ya imamu kwenye TV ama radio, kwa swali mwenye tu.
anaweza kustafidi vipi aliyoko nyumbani ikiwa TV inamletea moja kwa moja swala ya tarawih? Yeye anastafidi na kitu gani? Kwa kusikiliza Qur'ani inayosomwa. Tena kwa sababu Qur'ani subhanallah maajabu yake ni kuwa si kusoma peke yake, unasoma, unasomesha, unaisikiliza, na wenyewe wanasema as-sami'u kal-halib. Ndiyo. Walqari'u ama al-qari'u kal-halib was-sami'u kash-sharib. Ile mwenye kusoma ni kama mwenye kukamua maziwa. Kukamuaje. Na mwenye kusikiliza ni kama mwenye kunywa. Yeye ana raha zaidi. Ana raha zaidi mwenye kusikiliza. Kwa hivyo aweza kukaa akisikiliza. Na fadhila ya anaisikiliza Qur'an na anaisoma Qur'an ni moja ama zinatofauti? La anaisoma yuko juu zaidi. Juu zaidi. Maana kila herufi kila herufi ana thawabu 10. Ana thawabu 10. Na kwa sababu msimu wa Ramadhani mambo huongezeka. Naam. Zitaenda zaidi hapo. Naam. Kwa hivyo hii ni sehemu ya utukufu wa Ramadhan. Na utukufu wenyewe ni kwa sababu kuna Qur'an. Kuna Qur'an ndani. Saidi, pengine tafsiri ndogo, nini maana ya Qur'an? Qur'an ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoteremshwa kwa kupitia Sayyidina Jibril kufikishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoteremshwa kwa kupitia Sayyidina Jibril alayhi salam kuleta kwa nani? Kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndio khulasa ya maana. Ndio khulasa ya Qur'an. Saidi, katika utukufu tumeona Bwana Muhammad alayhi salatu wasallam mara kwa mara akiwaeleza masahaba. Na hii ni kuonyesha bishara yake. Laqad adallakum shahrun 'azim. Umejiliwa nyinyi na mwezi mtukufu mubarak wenye baraka. 'Azim na mubarak. Tungependa tufahamu kwa kina kidogo. Mashaallah. Kama nimetajwa. Lakad adallakum, hakika imewafikieni nyinyi ama umewafikieni nyinyi shahrun adhim, mwezi adhimu, mwezi mkubwa mkubwa, mubarak wenye baraka. Kitucheza kuwa adhimu kwa hakina baraka, kitucheza kuwa na baraka kwa kidogo. Ndiyo. Kwa hivyo hiti kimekusanya mwezi wenyewe ni mkubwa kiupande wa daraja, kiupande wa fadhila nini, lakini wakati huo ni uloja baraka. Ina baraka ni nini? Ile ni neno linatumika sana hata katika maana tabaruku. Chukua baraka. Ama jambo hili lina baraka. Na katika maneno nimesikia moja katika maimamu wakubwa kimataifa aliposwali kwetu hapa alisema hadha almakan mubarak. Sitaki hata kutoka ile itikafu pale ndani. Hii inawachanganya watu wengi kwa hakika. Nini maana ya baraka Saidi? Mashaallah. Wenyewe wanasema sisi ni watu wa madad. Si watu wa adad. Shana. Kuna adad, kuna idadi. Na kuna madad. Kuna madad. Naam. Shana. Idadi inaweza kuwa kubwa. Lakini ikawa haifai chochote. Ama kufa kwake chache. Lakini baraka ni kwa kitu cheza kwa kidogo. Ndiyo. Lakini manufaa yake ikawa ni makubwa zaidi. Makubwa. Makubwa zaidi. Naam. Ikhtisar tuweza kusema hivyo ni kuwa yani tabaruku ni kuwa mkuja watu wala, sio? Pengine chakula hakikupigiwa mahesabu nyinyi watu wa ziada. Utapata. Shona. Lakini kile kidogo utakachokila Mwenyezi Mungu atakifanya kingi. Ndio. Shona. Kwa hivyo min haithi al-adad, kiupande wa idadi, shona, ni kidogo, lakini kiupande wa baraka. Naam, kina kwa nyinyi Mwenyezi Mungu anakitia baraka ndani na kiipanua, anakipanua zaidi. Mashaallah. Naam. Mejiliwa na mwezi tukufu, adhim, mubarak. Anatueleza yule atakayejikaribisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa faradhi, ana makundi makundi makubwa ya thawabu. Hii ndio maana yenyewe ya baraka. Na tunarudi pale pale, idadi ndogo. Umefanya kitu kidogo umepewa kitu kikubwa. Man takarraba fihi bi khaslatin min al-khair kana kaman adda fariida, wa man adda fariidatan kana kaman adda 70 fariidatan fi masiwah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Salman al-Farisi. Naam. Alipokea Ibn Khuzaimah. Kwa hivyo ukifanya jambo la sunna, thawabu yake unapewa ni kama umefanya jambo la faradhi. Na ukifanya faradhi moja, thawabu yake ni kama faradhi 70. Ndio, ndio. Sasa shona, kiupande wa quantity ama kiupande wa adad ni ndogo. Ni ndogo. Ni chache. Lakini kiupande wa madad ni kubwa. Na adad na madad. Na madad. Neno muhimu sana kulipata. Kwa hivyo anaitenda sunna ndani ya Ramadhani. Anaandikiwa thawabu ya faradhi nje ya Ramadhani. Ni sunna ipi hii inopendelewa? Ni sunna yoyote ama ni sunna ya swala?
Manake wengine wameona pengine sunna ni katika swala peke yake, kablia baadia. Ni sunna zipi? Na sunna ni nyingi. Kuna sunna za ibada. Sawa ni katika swala, katika sadaka, katika zaka na mengineo. Kuna sunna za muamala. Ndio. Chana miliana. Kuna sunna za muamala. Ndio. Chana miliana. Kuna sunna za Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Za kuingiliana na watu. Sunna sio sunna ni yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuifunga. Man takarraba fi bi khuslatin min al-khayr. Jambo la khairi lolote. Kana kama adda faridhu. Ndio maana maulama wakatuambia mtu jitahidi. Sunna yote ile ambayo kwamba ataiweza. Hata lokma tatadauha fi imratik. Atatwange leo nalomlisha mkeo pia ni sunna. Pata thawabu ya swada. Inaandikiwa thawabu ya faradhi. Sawa inshallah. Kufuturu. Mtaifanyia tajriba. Tafanya tajriba na anayenitazama pia tafanya hii. Niko mke tu ama na mume ana zote jenda zote anaweza kumsha mume wake na aina pande zote ama ni upande mmoja pande zote. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kina mama ambao mashallah katika mwezi mtukufu Ramadhani ushujaa unaudhihiri kwa wao. Angalia mtu ndiye anamwangalia mume wake, anaangalia watoto wake, na pengine po kukatoka sadaka nje na msikitini. Mwanamke yule ile mmoja kazi kubwa anaifanya. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Amin. Nafikiri kabla atakualisha wao tayari wao washapata mengi. Bila shaka. Saidi, pengine swali moja ambalo napenda nilitambue pia vizuri. Inamaanisha tuswalishe. Naam. Tuendelee na swali. Naam. Nasema lakini haimaanishi tusiwalishe. Ah, naam. Marhaba. Ni muhimu. Hii Qur'an ambao tunafaa tuisome zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni faradhi ama ni sunna? Kusoma Qur'an. Qur'an kuisoma si nguzo katika nguzo za dini wala si faradhi. Kusoma Qur'an ni sunna. Yaani kama mtu atakaa Ramadhani nzima asisome hata aya moja, hajafanya yani sio kwa somo yake haitoswihi ama mpata dhambi. Amepitwa. Lakini atakuwa amenyimwa. Amenyimwa. Mpitwa na usomaji wake pale ni sunna. Naam. Anaandikiwa sunna lakini ndio kukutekeleza. Kutekeleza faradhi. Saidi, unaweza kubadilisha sunna kuwa faradhi? Jambo hili ni la sunna kwangu. Naam. Lakini nataka liwe faradhi ili nizidi kupata mimiminiko ya thawabu. Ndio. Kujikwachulia zile fadhila. Naam, naweza kupatikana kwa nadhiri kwa mfano. Ndio. Kasema natia nadhiri kufuturisha kwa mfano, kufuturisha sunna. Kasema mimi natia nadhiri Ramadhani hii nitafuturisha kila siku. Nitafuturisha siku tano au kumi katika mwezi huu. Utaitoa kwenye sunna, utaitia kwenye faradhi. Katika faradhi. Naam, kupitia ile nia uliyoitia. Naam. Masha Allah. Kwa ni wakati sisi tunafaa tu. Naam. Na mfano ya itikafu pia amekuja mtu msikitini ni sunna. Na hili wengi wanaghafilika nalo. Ukiingia msikitini kwanza tia nia itikafu. Itikafu. Sasa ukisema na wewe tulio itikafa muda ta mukti fi hadha aljami. Sunna. Itakuwa sunna. Lakini unaweza kuifanya iwe faradhi. Kwa sababu kasema nadhartu li itikafa lillah. Kutia nadhiri ya kukaa itikafu kisha ondoka ukanuia kukaa itikafu. Okay. Utaitoa katika sunna, itakuwa katika faradhi. Naam. Sio ni nafasi muhimu sisi kupata khairati na fadhila nyingi. Nafikiri Saidi tutachukua mapumziko mafupi tu sana. Alafu tutarudi katika awamu yetu ya pili ili kumpa fursa na mtazamaji mahala popote alipo aweze kuwasiliana na sisi. Ndugu yangu mahala popote ulipo na kuna sihi, usibonyeze kidude, tutarudi katika muda usio mrefu.
Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. MashaAllah, Allah subhanahu wa ta'ala has connected the month of Ramadan with the Quran. And we are told that the Salafus Salihin, our pious predecessors in emulating the noble sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, used to fast a lot in the month of Sha'ban, and they would also read, contemplate and reflect upon the Quran during this month as well, so as to be a preparation for the coming month of Ramadan. Inshallah, join us this Ramadan as we go through the Quran, as we study a very beautiful book by Sheikh Ahmad Saad Al-Azhari Al-Hassani, entitled Contemplating the Quran, a thematic 30-part commentary on the Noble Quran. So Sheikh Saad discusses the themes, the underlying ideas, the dominant ideas in the Quran in this 30-part series. Join us at Al-Huda and let us reflect, let us understand, let us gain the deeper meanings of this beautiful book. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sadaka na athari yake ya ajabu. Wale wanaotoa mali yao katika sabilillah, hizi aya mbili za tosha kuwapa bishara kwamba wao ni watu wema. Hatutaweza kuvuna matunda yale yanayotakikana kwa kuwa na Uislamu wa madaha, Uislamu wa maridadi, Uislamu wa mapambo, ambao kwa bahati mbaya ndio tunaoishi nao leo. Lakini muonekano wa Uislamu wa hakika ni istikama. Ndani yake kuna nini? Ndani ya hiyo swala kuna nini? Yaswaliwa vipi? Ndani ya hija kuna nini? Ndani ya zaka kuna nini? Na ndani ya ile somu yako na shahada yako uliyopiga, umeipiga kwa namna gani? Ni kweli una imani sawa sawa? Na tukiamini kwamba lile jambo ambalo haliwezekani lawezekana kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Tusijitie uhodari kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya lolote. Mmoja katika watu wema asema khalaqallahu jalla jalalu as-salihina liya'lama ghayruhum anna ghayra al-mustata'i mustata'u. Mungu amewaumba waja wema ili hawa watu wengine wapate kujua kwamba lile ambalo haliwezekani lawezekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. Tuna kipindi muhimu katika jamii yetu kidini na kijamii chaitwa fadhila na utukufu na ubora wa maswahaba. Kipindi hichi haina haja kusifiana tu bila ya kukishuhudia, ni kipindi muhimu cha kukuza, kuinua, kujaza fikra mzuri, busara njema, subra katika moyo na kufahamu utukufu na ubora wa waja wema waliotangulia, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ni ombi, ni ushauri kwamba kifuatiliwe hicho kipindi katika idhaa ya Al-Huda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miangaza ya fatwa, miangaza ya
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وصلاة وسلام على مصطفى في مبدأ كل أمر ومنتهى. Tumerudi katika awamu yetu ya pili, na majira haya tunakupa fursa ndugu yangu mahala popote ulipo kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Nambari ambazo zatembea chini ya kio chako ni 0742888830, Kiingereza 0742888830. Unaweza kupiga simu moja kwa moja ama ukatuma jumbe zako kupitia YouTube yetu, tutaweza kupokea moja kwa moja. Katika swali la kwanza ambalo napenda kulichukua moja kwa moja katika social media ya YouTube, ndugu yetu anauliza Fadhilatul Ustadh, je, hadithi ya kugawanya mwezi mtukufu Ramadhani katika magawanyo matatu, awaluhu rahma, awsatuhu maghfira, wa akhiruhu itqu minan nar, hadithi hii tutaifahamu vipi? Naam, hadithi ya Salman al-Farisi aliyopokea Ibn Khuzaimah katika sahihi yake, awaluhu rahma wa akhiruhu wa usatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar, mafika daraja ya hasan, hajafika daraja ya sahih, lakini mafika daraja ya hasan. Ni hadithi hasan kwa hadithi iko sawa. Pengine tupoke simu ambayo inaingia hivi sasa moja kwa moja. Tumempoteza, samahani sana, pole. Na kuna sihi ndugu yangu, wakati wowote utakapotaka kuwasiliana nami, jaribu kuketi mbali na runinga yako ama punguza sauti ya runinga yako ili sauti tuweze kukupata vizuri. Tupoke mmoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani, tumempoteza. Jaribu tena ili kuweza kupata vizuri. Ndugu yetu mmoja kutoka visiwani Zanzibar, ndugu yetu Muhammad Salim Al-Jahazami anasema asalamu alaykum tullahi wabarakatuh, nawapata vizuri nikiwa kisiwa cha Pemba Zanzibar. Nimefurahi sana kwa kurudi tena kipindi chetu kizuri cha miangaza ya fatwa. Allah awape afya njema na siha mashehe zetu. Amin. Dada yetu anaitwa Umu Maisam anasema alhamdulillah, nawapata vizuri kutoka Tabuk, kutoka Kingdom of Saudi. Naomba kuuliza, je, inakubalika mwanamke kumeza dawa za kuzuia ada yake ili apate kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na wengi wanatamani kupata hizi fadhila na wanaona pengine ile ada inawasababishia pengine kutopata ile fadhila. Je, ruhusa hii wanayo katika sheria saidi? Naam, bismillah rahmani rahim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewapa ruhusa ya kula wakiwa katika ada yao, na hatuwezi kusema kuwa kutumia dawa ni haramu mubashara, lakini tuweza kusema haipendezi kutogamana na natija zake. Ndiyo. Kwa sababu okay, lengo saizi ni zuri. Ndiyo. Nisipate kukata, nifunge Ramadhani yote, nisikose hata siku moja. Lakini nini baada ya hapo? Shona, inaanza kuchanganyika ile damu. Leo inakuja, kesho inakatika. Kwa hivyo anatoka katika ile lozoea. Alikuwa akipata siku tatu mwanzo wa mwezi na damu rangi fulani. Sasa imegeuka, imekuja siku mbili, imekatika, baada ya siku tatu ngoja siku tano. Sasa ile ya mchanganya yeye tuchanganya na sisi. Katika kumpa hukumu. Ndio. Ya mchanganya yeye na tuchanganya. Kwa hivyo haina haja kuingia katika mtaani. Madamu umeruhusiwa kula, kula na futa. Utalipa baadaye. Mola amempa ruhusa inshallah bora zaidi kutumia hivyo. Alikuwa anauliza mmoja, hukumu la ajiz ani saum yule atolewe kibaba kama ni mtu mzima ama ni mgonjwa ambaye kwamba hatarajiwi kupona. Hukumu asijiweza ni kutolewa kibaba. Naam. Na hili swala muhimu, napenda nitanabahishe, juzi nimesikia swali. Naam. Mtu si mtu mzima, ni mgonjwa. Naam. Lakini si mtu mzima huko hatuweza tena kufunga. Unaona? Hakufunga Ramadhani iliyopita siku kadhaa akatoa vibaba. La, ili lazima tu makini nalo. Ndio. Ambaye kwamba anatolewa kibaba ni yule ambaye kwamba ima ni mtu mzima sana hawezi tena kufunga, ama ni mgonjwa ambaye kwa maradhi hatarajii kupona. Lakini mtu amekuwa mgonjwa akala mchana wa Ramadhani,
atalipa wakati wote pale atakapo atakapopona atakapopona. Tupokee simu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumempoteza ndugu yangu mahala upipo ulipo, ukiamua kunipigia simu na kunasihi na nakuomba uwe mbali na runinga yako ama rudisha sauti ya TV yako ili niweze kukusikia vizuri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله. جينا لك حبيب ونتوبيجيو كتوكا مينيو غاني صوم مقبول رمضان كريم ونتوبيجيو كتوكا مينيو غاني حبيب نكو مباسا ميتو إيسا مباسا مينيو غاني مالا مقونغو كريبو سانا حبيب كريبو سانا سولي لك لسه صلاني مهيب صلاني مهيب نكسكي يا حبيب kufatilia imamu katika TV huwa si vizuri, maanake mtashikana kwa wakati, sio? Mhm. Je, katika jua kama shekhe wa Allah katika redio mfano huwa waweza kuitikia ile amini kufatilia na kuitikia amini kwa mfano kama vile kusoma ile dua? Asante sana, asante sana. Swali lake nzuri. Daima liko wazi kabisa. Jazakumullahu khair. Tusalimie sana watu wa Magongo mahala ulipo na Mombasa nzima. Na swali nzuri. Saidi anauliza iwapo mtu kuswali nyuma ya runinga ama redio hairuhusiwi katika sheria, vipi kuitikia dua ya yule anayesoma katika TV ama redio? Lakini kabla tujapokea swali tuchikie swali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan, karibu sana. Unapiga kutoka maeneo gani habibi? Jina lako ni nani? Abdulaziz kutoka Komoro. Abdulaziz kutoka Komoro, mashaallah. Swali lako habibi. Swali moja upete. Ndio. Kama mwanamke aliza jana na kufariki, leo anakaa pili. Kama mwanamke alifariki jana. Aliza. Aliza jana. Na kufariki. Akafariki lini? Sasa leo anakaa pili. Jua lijana kufariki. Amefariki leo katika siku ya kwanza? Hapana. Mm. Aliza jana. Na kufariki. Alizaa jana kwa operation. Na leo anafaa funge. Okay. Ah, sawa. Swali nzuri. Maswali yake mazuri. Dada yetu mmoja amejifungua kwa upasuaji. Je, leo ni Ramadhani mosi anafaa kufunga ama anafanya kitu gani? Swali la kwanza Saidi lilokuja ni kuhusiana na kuswali nyuma ya runinga ama redio. Naam, tumetaja swala haswa. Yani swala yote ile sawa ni sunna kama tarawih, sawa ni faradhi ya kawaida, sawa ni swala ya Ijumaa, haifai kama swala jana. Lakini vingine ni dua uitikie amin, aswaliwa mtume ama nitajwa mtume wewe umswalie ama kumeadhiniwa wewe uitikie ile adhan, vingine yote yako sawa. Nachozungumza hapa ni kumfuata katika swala katika fiqh. Kile swali liko wazi kabisa na jawabu limejibiwa vizuri. Vipi kuhusiana na dada yetu aliyopata mtoto lakini kwa kama amejifungua kwa kupitia upasuaji? Taban anajifungua kawaida wanapata nifas. Ndiyo. Na kwa kupitia nifas hawezi kufunga. Moja katika venye kuzuia mtu kufunga ni nifas, damu ya baada uzazi. Ndiyo. Wingi wake siku 60, aghlabu 40, uchache wake ni lahdha. Huyu akipata, yani huyu aliyefanya kwa operation unaweza kumfananisha na yule anayepata nifas lahdha. Ndio, ndio. Sawa, sawa, akajifungua kawaida. Lakini nifas yake ikawa dakika moja. Kisha ikakatika. Sawa, ni sawa na huyo ambaye kwamba hakuchukua muda siku nyingi katika damu. Unaona? Madamu ni mzima, anayo nguvu. Unaona? Ya kufunga, anafunga. Unaona? Lakini kama ni dhaifu, na daktari amemshauri asifunge, daktari mwaminifu, tunamwambia wewe utakula si kwa sababu umezaa, ni kwa sababu ya afya yako ikuruhusu. Naam, wallahu ala. Mashaallah. Ameuliza mmoja hapa, Abdul Ghulam ama ni Abdunani, Abdul Alam. Naam. Anasema katika madhehebu ya Malik anaifanya punyeto ama kujichua mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kafara yake ni kama kafara ya yule aliyefanya jima katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ina ukweli gani Saidi? Allahu alam. Naam. Lahitaji kufuatilia inshallah. Ndugu yetu Mashali kutoka Mombasa anatoa shukrani
na pongezi kwa kipindi kurudi. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Ndugu yetu Asman anasema, ni maswala yepi ambayo nikiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nitakithirisha thawabu? Mambo gani nikiyafanya napata zaidi thawabu? Chochote kile. Sasa kikiwa cha wajibu ama faradhi na kwa mara 70 yake. Na sunna mazala abdi yatakarabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, tumbe Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi. Mja hatuacha kujikurubisha kwangu kwa kufanya mali za ziada za sunna isipokuwa nitampenda ama mpaka nitampenda. Kwa na faida hababtu mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo kila amali njema khair. Ndio maana Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akatumia hili neno kwamba ni aljamia, ni ilokusanya mambo mingi. Man takarraba fi bi khaslatin min alkhair min alkhair. Kwa hivyo kudumisha amani kati ya watu ni khairi, kuwasaidia wanyonge ni khairi, kuondoa uchafu njiani ni khairi, kupanda miti ni khairi, kuswali, kufunga, kusoma Qur'ani, ajitahidi achanganye khairi mbalimbali. Tupokee simu moja, tupokee simu moja. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Samahani tumemkosa huyu ndugu yetu, pole sana kwa kukosa katika simu. Naweza kujaribu tena. Tupokee mwingine anayepiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo. Halo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi Omar Muhammad Faza. Oh, Muhammad Omar Faza. Ni Omar Muhammad Faza. Ndio habibu. Unapiga kutoka wapi habibu? Kisumu ndogo Malindi. Naam. Hakujambo huko? Hakujambo, sipokosa tu wangu sima hivi. Naam habibi. Kuna hii kile jumajuma mangaza ya fatwa amuweki tutapata kusingira kwa kusoma tupata elimu kupitia mashika wetu inshallah. Rudia tena, swali ama ni mapendekezo habibi? Ni mapendekezo kupitia vile babo mkiondoa kipindi cha fatwa kile jumajuma watapata faida ndugu yangu. Sawa, hilo swali limefika na ombi limefika na inshallah tutakushughulikia habibi. Asalamu alaykum, salamu ni hivi basi. Naam habibi, karibu. Kama na bibi yangu afaminiwi sana. Bibi mke ama bibi nyanya? Yaani mke wangu anaminiwi sana. Aha. Kisafu nikamwambia bila umeniudhi kuanzia leo basi mimi naweni kama kulala na mamangu, yani kama ni yani wewe si mke wangu ni yani kiapo ni kaapa. Mbona umesema? Kwa njia gani ni nitakuwa sawa? Mbona umemwambia maneno hayo ndugu yangu? Mbona maneno mazito hayo umemwambia? Amenitapa sana kusema kweli, ndio kabidi ni nikasema neno kama hilo. Sasa nikitaka kulikuwa sawa nifanye vipi? Aba nini kibaba ama nini kitu gani nitafanya? Kakufanya nini hata ukasema hivyo? Unajua mara nyingine maneno yaweza kuangalilika kumbe ni mambo madogo. Tukakufanya nini? Yaani hilo neno nishasema, sisi sasa nataka kujisafisha kwa sababu sana na nimeikosea. Ah, sawa sawa habibi, sawa. Swali lako limefika inshallah na litashughulikiwa inshallah taala. Anasema ndugu yangu bwana mke wangu kaniudhi. Anasema mimi nikampigia mfano huo aliosema. Naam. Lakini sasa kajutia, anataka kurudi. Lakini ngoja tupokee simu. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo. Halo, salamu alaykum. Alaykum salam. Jina lako ni nani, unapiga kutoka maeneo gani? Ni Muhammad kutoka Mombasa. Mombasa maeneo gani? Mombasa mkubwa? Tononoka. Tononoka, karibu sana Muhammad. Swali lako? Nauliza maswali yangu. Vipi mama ana mtoto mdogo ananyonyesha kwa mwezi mmoja mtoto? Anaweza kufunga saumu ya Ramadhani? Sawa, tutakujibu swali lako katika muda sio mrefu Muhammad kutoka Tononoko. Asante sana kwa kupiga simu. Saidi asema kaniudhi mke wangu. Na si maneno ndio hayo aliyosema. Sasa anahisi anataka kurudi. Je, kuna fine ya kibaba ama chochote anaweza kukifanya ili arudi katika? Na hili katika sharia linaitwa dhihar. Na adh-dhihar. Na ndo kisa cha kuteremka ayati zilizoko katika qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Naam. Ile bibi ambaye kwamba itwa Khawla. Naam. Ambaye kwamba alikuja kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mume wake. Na kwa faida Khawla katika maswahaba alikuwa 19. Ile bibi
mume wake alimwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu ni kama mgongo wa mamangu. Jana kwa hivyo dhihar ni haramu, haifai mtu kufanya, na akifanya kuna kafara ambayo kwamba atakana ilete. Kafara yake ni kufunga miezi miwili mfululizo. Tukisema miezi miwili mfululizo, maana yake siku 60 bila kupungua hata siku moja. Na akisimama hata siku moja, anaanza tena mwanzo. Kwa hivyo ataka kurudi, namwambia funga siku 60 mfululizo bila kusimama. Na nani aliosema? Yule aliosema mume na mke anakosa. Allahu a'lam. Si wewe atatuhifadhia majumba yetu. Amin ya rabbal alamin. Na jawabu lenyewe ingawa ni kali na ndio nitaka kurudia tena mara nyingine. Fanya nini sasa? Sasa ni hesabu ya Ramadhani, hesabu cha kila la Ramadhani nyingine kabisa. Ramadhani hesabu yake kando. Endelea kufunga faradhi. Ramadhani na Shawali. La la la. Amalize Ramadhani itakuwa miezi mitatu sasa. Okay. Amalize Ramadhani alafu apige miezi miwili. Bila kuacha hata siku moja. Akiwa mgonjwa kidogo akikata inaanza mwanzo. Hata kama ni mgonjwa. Hata kama ni mgonjwa. Hapa kazi ngumu. Tuache ni kusema maneno ya maajabu ajabu. Tupokee simu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo. Asalamu alaykum. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napiga kutoka maeneo gani? Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Napiga kutoka Nairobi, Fedha. Fedha Nairobi. Naomba upunguze, naomba upunguze sauti ya TV yako, tuwasiliane vizuri. Halo, salamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Napigyo kitoka Fedha, siyo? Haya, swali lako dadangu. Swali langu ni kuwa, katika moja ya sheria ya talak, ni kwamba mwanamke asipewe talak akiwa katika ada yake ya mwezi. Swali langu ni kwamba kuna hukumu gani ndani yake? Hiyo sheria umeisoma wapi dadangu? Kuna vitabu zenye niliona shule wanafunzi wakifundishwa conditions for talak. Inasemaje? One of the condition is that the lady should not be on her menses. Inasema hiyo ni moja ya conditions. So, nilikuwa nauliza kuna hukumu gani ndani yake, ama maybe ni sawa, sawa. Hiyo kitabu waliandika. Asante, asante. Nimefurahi kuwa umejua kimesomeka wapi, na inshallah jawabu tutaijibu katika muda sio mrefu. Ngine tuwaze nae dada yetu. Naam. Kuhusu mke kuwa katika ada. Kupewa talaka kiyo kwenye ada. Na mke kuja, mume kuja kumpa talaka kiyo katika ada. Swala talaka zipo sampuli mbili kiupande huo. Kuna talak sunni na kuna talak bidai. Talak sunni ni ile ambayo kwamba inatolewa katika tohara ambayo kwamba mume hajamgusa mke wake. Ndiyo. Amekuwa katika haidha, ametoka katika haidha. Yupo katika tohara sasa na hajamgusa, pale ndo atakana ampe talaka. Lakini akimpa katika tohara ambayo kwamba tayari ashakutana naye kimwili, ama akimpa katika kipindi cha hedhi, hii inaitwa talak bid'i. Kwanza kupita inapita moja kwa moja. Lakini kwa nini ikawa ni talak bid'i na ikawa haipendekezi ama imekatazwa? Ni kwa sababu ya kumonea huruma yule mwanamke, unamrefushia muda wa kukaida. Kwa sababu talaka ni tohara tatu, ama idda afwan, idda ni tohara tatu. Sasa unapompa talaka katika idda ambayo kwamba hujamuingilia, afwan, unapompa talaka katika tohara ambayo kwamba hujamuingilia, ina maana ile ni tohara ya kwanza. Alafu atapata ada, arudi katika tohara ya pili. Atapata ada, arudi katika tohara ya tatu, kisha itakuwa idda yake imemalizika. Lakini ukimpa katika ada, sasa inaanza kuhesabika ada, kisha tohara baada yake. Itakuwa imeongezeka ile ada. Ukimpa katika tohara ambayo kwamba ushaingilia, hakuna hiyo, kisha kuongezeke ada, kisha zije tena tohara tatu. Kwa hivyo hikma ni kumrefushia na kumongezea masiku. Kwa hivyo hiyo ndio, lakini imepita talaka. Talaka inapita moja kwa moja. Na kiongozi anasema hii ni alikuwa katika ada. Hoja sana ile swali, ama alikuwa mjamzito akanitaliki. Ndio, ndio. Amekutaliki wewe ni mjamzito. Amekutaliki kwa ada yako, zote zimepita. Zinapita. Alitoa. Naam. Talaka. Anapata dhambi. Anapata dhambi. Naam. Kwa anapata madhambi pamoja. Anafanya kosa jambo ambalo kwamba limekatazwa. Limekatazwa. Naam. Jamii. Anauliza ndugu yetu hapa. Anasema jina lake ni Amazing Life kama sikukosea. Je, tunaweza kuendeleza tabia njema tunazoziendeleza wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka mzima? Yaani wanaonekana Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashaallah. Tabia hii wanaweza endelea mwaka mzima? Swali nzuri litajibiwa. Ustadh, nipo huku maeneo ya Athiriva.
naomba maelekezo ya kufika Masjid al-Huda. Hii ni Ijumaa inshallah. Ulioko utaweza kupanda gari za athiriva, kama ni matatu utashuka mahali panajulikana kwa jina la Bellevue. Bellevue kuna pikipiki nyingi pale, waambie wakupeleke katika Masjid al-Huda shopping center ya South B, na inshallah utafika. Na kesho khatibu wetu ni Fadilat al-Ustad Mubarak Ahmad Awais, tutafurahi tukikuona tukajumuika pamoja katika swala ya Ijumaa. Naam, tupokee simu. Aha, kuna swali lingine katika face katika YouTube, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, swala langu ni je, kumeza kohozi yabatilisha saumu yako? Naam, ilikuwa ni kohozi ambalo kwamba limefikia katika mustawa unaweza kulitoa. Kisha kulitoa ukalimeza, naam, inabatilisha saumu moja kwa moja. Naam. Hapa ni muhimu sana kujua mafungamano haya. Anauliza tabia njema inaodhihiri katika mwezi mtukufu Ramadhani. Tukiamua utaweza. Waislamu wanaweza kuendelea nazo. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ikiwa tutaamua sisi tutaweza vizuri sana tena. Anasema nini hikma ya kusoma kitabu cha Tabaraka dhul Jalali baada ya sala ya tarawih? Kitabu maalumu ambacho kinasomwa kama kumdhukuru na kumtaja Mola baada ya sala ya tarawih. Kuhuisha wakati kwa dhikrullah. Sababu ni wakati ni msimu wa khairi. Anauliza dada yetu Umu Maisam, asalamu alaikum ustadhi, ati mtu akitoa talaka anapata dhambi na akiitisha je? Fikiria ni mazungumzo baada ya kusema talaka bid'i. Anauliza ati mtu anaweza talaka anapewa dhambi, na je mtu mwenye kuitisha ile talaka? Tukianza maswali ya talaka, hapa yote tageuka, tutoka kwenye Ramadhan tutakwenda kwenye talaka. Bikhtisar lakini, ili tusifupishe, talak ni kitu kimewekwa na sharia. Na kimewekwa kama suluhisho la mwisho katika ndoa. Hakuna tena masikizano. Madhara yaliyoko katika ndoa ni makubwa kuliko manufaa. Na kuna hatari ya kufikia katika ima mtu kupoteza uhai wake, ama kupoteza pengine fahamu yake akathirika, kingia kwenye depression, ama kupoteza yani afya yake. Ikiwa itafikia huko sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea talaka. Kwa hivyo talaka ni kitu amekituwekea Mwenyezi Mungu, lakini sio mwanzo wa kuanzisha mashakil, bali ni mwisho wa kukata ile mashakil. Mwenyezi Mungu ama katika elimu ya tiba, katika elimu ya tiba wanasema lengo ni kuhifadhi viungo. Ile tiba lengo lake ni kuhifadhi viungo vya mwanadamu na mwili wa mwanadamu. Lakini katika tiba kuna kitu chaitwa kuchoma, chana kimo wanafanyiwa wenye saratani. Chana. Kuna kitu kinaitwa batra, kukata. Mtu sukari mpanda, amekatwa kidole, amekatwa mguu. Sasa vipi mkate mguu? Na wewe umeniambia tiba ni kuhifadhi kiungo. Ukwambia kama ukatwa mguu atapotea yeye mzima. Kwa hivyo bora hicho kipande kikatwe kusalimisha huku kwingine. Naam, ikifika kiwango hicho, ikifika kiwango hicho, mume anatoa talaka na hana dhambi. Unaona? Naam. Na ikifika kiwango hicho, madhara sasa ndio yanapatikana. Mke anaweza kuomba talaka na hapati dhambi. Lakini kama ni visababu vya kienyeji vile vyetu, unaona? Na kuomba nguo ya harusi, huko ninunulia, ndugu yangu ana screen sijui inchi 75, wewe hujaniletea paka leo, sijui nini, vitu kama hivi, unapata dhambi pande zote mbili. Kwa sababu kuna sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin fa haramun 'alayha ra'ihatul jannah. Subhanallah. Mwanamke yote atakayemuitisha mume wake talaka bila sababu ya kimsingi, ni haramu kwake harufu ya pepo. Na upande wa pili wa mume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia la'ana Allah kullama talaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlani kila mwenye kutaliki taliki. Nitalikia tu bila sababu zote. Tupoke simu moja ya mwisho. Tumemkosa huyu. Anaweza kujaribu tena kitambo na soma swali la mwisho. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kupunguza sauti ya TV yako ili tuzungumze. Alaikum salamu tullahi wa barakatuhu. Jina lako nani na unaitwa nani? Mimi bwana Omar Muhammad Faza, ahlan wa sahlan maruf.
sawa, karibu karibu sana, ahlan wa sahlan, maaruf. Naam, swali moja tu la mwisho ustadhi wangu. Naam. Yasemekana kwamba mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu yuko siku zote hafi na utamwona, yani siku zote Mwenyezi Mungu yuko. Ndiyo. Na mwenye kuabudu Alkaba, Alkaba baadaye itakuja kuondoka sababu ile kama jiwe. Ndiyo. Je, hiyo ni kweli ama maneno ya watu? Ni hiyo tu. Nishaeleweka? Naam, swali lake nafikiri limeeleweka. Na kuna mmoja anayeuliza, na haya ni majina yanayotumika mara nyingi katika majumba ya mapenzi. Nasema kuna jina kumuita habibti, na badala ya kumuita habibti ukamuita ma, au kuna majina yanayokwenda kwa imala ya mahaba, lakini huonekana pengine ni kama muita jina la mamako ama hivi. Ama jina Saidi, kuna mipaka yake katika maajabu ya dunia, ni kwa vitu vingi kwa kinyume. Mtoto siku hizi ni baba na mume ni baby, na mababa ni baby. Katika ajaib dunia. Lakini inakuja katika lengo. Umemuita mama ukikusudia kumfananisha kama mamako mzazi, ama kumakusudia mwenye huruma, shona, na upole. Umemuita baba kusudia kama babako mzazi, ama umekusudia mwanamume ambaye kwamba anaiangalia nyumba kwa uzuri na kuhifadhi na kuwalinda. So itategemea na ile nia. Yeah. Na uniketa nyumbani ukiangalia vizuri, lugha za watoto wa za tawala. Ndiyo. Mtoto akishazoea baba ama dadi, mama anaambia nenda kwa baba. Au baba akamwambia nenda kwa mama. Mama msikilize mwanao. Haya majina sasa sababu imekuja kwa hikaya, nenda kwa, unaona? Yaani sio khitabu yake, sio amekuzungumzisha. Unajua kwa mfano mimi nikisema kwenye darasa, nikiingia kwenye nyumba nikamwambia mke wangu nimekutaliki, inamaanisha mke wangu ametalikika. Ni hikaya mimi natoa, unaona, mfano nampiga. Kwa hivyo nenda kwa baba, inamaanisha ndo amemuita kwa ni babake yeye. Taba makusudio ni babake yeye mtoto, sio babake yeye mke. Lakini mambo haya kuepuka ni bora siku zote kutoka katika shaka. Wallahu a'lam. Kuna miminika maswali mengi na natamani ni yasome, lakini majira hayaniruhusu kwa sababu mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachofuatia. Na kuna sihi ndugu yangu mahala popote ulipo, kipindi kimerudi rasmi na tutakuwa hewani kila siku dakika na saa kama hizi 11 mpaka 12 masaa za Afrika Mashariki. Saidi. Naam. Utukufu wa mwezi mtukufu Ramadhani. Naam. Tupe nasaha na utufungie kwa dua. Naam, mashaallah. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ametuambia kuna funguliwa milango ya pepo, kuna fungua milango ya moto, kuna fungiwa mashaitani. Kuna mingi ambayo kwamba inapatikana katika mwezi kama huu. Ni msimu wa khairi. Sisi kwetu sisi ni kupatiliza tu. Naam. Na lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Kama alivyosema Mtume katika hadithi iliyopokewa na Imam Tabarani katika Mu'jam, Mwenyezi Mungu katika masiku ya miaka yenu ana nafahat ambayo kwamba anazitirimsha na baraka na fadla. Kwa hivyo zitafuteni. Tuzitafute, tusisubiri. Bado mapema. Ndio inaanza kumi la kwanza, la kuanzia dakika ya kwanza. Ndiyo. Na kuna swali linasema mapema ndio bora. Kuna swali limenibidi nilisome. Ndugu yetu tu Yasin Taibu anasema nifikishie salamu zangu sasa hivi. Naam. Kwa shekhe. Mwambie yule kijana wa Bukavu, Kongo, DRC. Bukavu. Bukavu. Anamsam Bahi. Mashallah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaraji watu wa Bukavu, Lumumbashi, Kinshasa na kote katika nchi ya Kongo mko salama, na tunatakia Ramadhan Mubarak, na tuombea Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi yenu, na tumuombe tukutanishe inshallah. Karibuni kwa furaha. Jazakumullah khair. Saidi tukutimishe kwa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasallallahu wasallama ala nabiyhi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. اتمنى kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote waliofanikisha kipindi hichi, na hususan kuishukuru kampuni ya Pembe katika kudhamini kipindi hichi. Mpaka kesho tutakapoonana,
نكتكيا صوم مقبول ورمضان كريم وإلى اللقاء. Miangaza ya fatwa inaletwa kwako.